ni kwamba katika kaunti ya Pokot Magharibi imetajwa kama mojawapo ya kaunti ambazo zinakabiliwa na uhaba wa chakula, na wakazi wa eneo hilo ambao tayari wameanza kuona matunda ya miradi ya kunyunyiza maji mashamba ili kuzalisha chakula nyakati za kiangazi, wanaitaka serikali ya kitaifa kuwafadhili kutekeleza kilimo na kuwa na chakula cha kutosha. Collins Shitiabai anaungana nasi sasa moja kwa moja na anatupasha mengi kuhusiana na hilo. Mwanamisi, hapa ni katika eneo la Sigor katika kaunti ya Pokot Magharibi. Ukiangalia nyuma yangu ni baadhi ya wakazi ambao wamefika hapa kutekeleza na mtuie radhi kwa itilafu hiyo ya sauti, lakini takapokuwa sawa bila shaka tutarejea upande huu atupashe zaidi kuhusiana na chakula ambacho kimeanza kuzalishwa kwa wingi katika eneo hilo kutokana na unyunyizaji maji mashamba. Na basi kwa sasa naarifiwa tutakwenda kuangazia yanayoendelea kuhusiana na ule mkasa ambao umejiri leo asubuhi katika shule ya Precious Talent katika eneo la Dagoretti. Mwelekezi wangu iwapo pengine ataweza kutuwekea picha za awali kuona hali ilivyokuwa, kisha baadaye tutamtafuta mwanahabari wetu Raquel Mwigai atupashe ni kipi haswa ambacho kinajiri kwa wakati huu katika eneo la mkasa, kwani muda mfupi uliopita tulikuwa katika hospitali ya Kenyatta na kuona maafisa pale wakitueleza hali ilivyo na kuthibitisha idadi ya wale ambao wanapokea matibabu, na pia kutueleza kwamba idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamepelekwa katika eneo hilo wako katika hali nzuri na wanaweza kuruhusiwa kuondoka hospitalini muda wote kuanzia sasa. Kwa hivi sasa tizame picha za awali za namna hali ilivyokuwa. Naarifiwa kwamba Collins Shitiabai kwa sasa yuko tayari, mitambo yake ameweza kuitengeneza, kwa hivyo tunaweza kuungana naye ili aweze kutueleza mengi kuhusiana na mradi wa kunyunyiza mashamba maji katika harakati za kuhakikisha kwamba kuna chakula cha kutosha katika eneo la kaunti ya Pokot ya Magharibi. Kabla tatizo la mitambo alijeleta mshikili kidogo, mwanahamisi nilikuwa nakuelezea kwamba katika eneo hili la Sigor kaunti ya Pokot Magharibi ni mojawapo ya maeneo ambayo yanakabiliwa na uhaba wa mvua.
Lakini licha ya hayo, wakazi wa hapo wamelitunukiwa na bahati ya kuwa na mito. Ndiposa mwaka uliopita wakazi waliweza kujisanya pamoja na kuhakikisha kwamba wanaanzisha mradi wa unyunyizaji maji mashamba. Ukiangalia nyuma yangu ni baadhi ya mavuno ambayo wakazi wa hapa wamepata, na sasa wanaelekeza ili kukongolewa ili kupelekwa katika soko. Na nimekuwa nikizungumza na baadhi ya wakazi hapa na kuniambia kwamba waliamua kutekeleza kilimo cha kuzalisha mbegu katika eneo hili, ndiposa wao pia waweze kukuza vyakula kwa wingi katika sehemu hii. Kwa dakika moja kama utaniruhusu, Mwanahamisi, ndazungumza na mwenyekiti aweze kutuambia, je, ni mikakati gani na changamoto gani ambazo wanakabiliwa nayo, huku ikizingatiwa kwamba kaunti ya Pokot Magharibi ni miongoni mwa kaunti ambayo inakabiliwa na uhaba wa chakula, na pia kaunti ya Pokot Magharibi iko na zaidi ya watu 1200 ambao hawana chakula. Sasa mwaka huu, mwenyekiti, bwana Mark Meut, mnatarajia kuvuna mavuno kiasi gani na nini iliwapelekea kutekeleza kilimo cha unyunyizaji maji mashamba? Kwanza Collins, ningesema kwamba mwaka huu wa msimu huu wa ukulima, kama wakulima weiwei, tunataraji tuwe na zaidi ya 1015 magunia, ikizingatiwa ya kwamba kumekuwa na changamoto nyingi za hapa na pale kama wakulima hapa. Baadhi tu za mambo ambayo yamechangia kuwepo na mradi huu wa Weiwei ni mradi kongwe kati ya humu nchini Kenya, ikizingatiwa kwamba ilianzishwa na serikali ya Kenya na vile vile pia serikali ya Italia. Kwa hivyo ni kusaidia wananchi kwanza kuweza kujikimu kimaisha, kupata chakula cha kutosha, kuweza kuwapeleka watoto wao shule, na pia kuweza kuangalia masuala ya matibabu. Kwa hivyo kuna ajenda kubwa zaidi, ikizingatiwa pia kwamba ajenda nne kuu za serikali ya Uhuru Kenyatta imo hapa pale ndani, hapa ndani. Kwa hivyo kama wakulima wa hapa Weiwei tunakisia kuwa na mapato mema msimu huu, licha ya changamoto, Collins. Changamoto tu ni kwamba tumetatisika na mambo ya viwa vijishi. Katika mradi tumelima ekari 850, tuko na zaidi ya wakulima 300 ambao unaona hapa. Wengine tayari wamekwisha toa mazao yao na yamekwisha fika katika soko. Iwapo serikali itafadhili mradi wa unyunyizaji maji mashamba katika maeneo haya ya kaunti ya Pokot Magharibi, je, kuna dalili za kupiga teke tatizo la kutegemea chakula cha msaada katika eneo hili? Collins na Mwanahamizi, kama unanitazama wakati huu, ni kwamba kaunti ya Pokot Magharibi, kusema tu ukweli, ni kwamba kuna sehemu kubwa sana ya kuweza kufanya shamba hili la kunyunyizia maji. Kwa sababu hiyo ni kwamba tunaweza kama Kenya na kama kaunti kuweza kusalisha chakula kubwa sana ya kuweza kuwakimu wenzetu kutoka Turkana, kutoka Baringo, kutoka Elgeyo Marakwet, na Kenya hii inaweza kujisimamia. Kwa mfano hapa nikisema tu ya kwamba kuna ile masuala, ukiangalia katika ajenda nne kuu za serikali, food security. Hapa Weiwei ni kwamba tunaweza kuwa na zaidi ya ekari 10,000 ya kusalisha chakula, na ningependa kusihi serikali ya kwamba tusidanganye, tusifanye mambo polepole pole. Angalie eneo kama hili, tuko na mto Weiwei, tuko na Marich, tuko na Lomut, tuko na sehemu ile nyingine. Kwa hivyo ni sehemu ambayo Collins imebarikiwa, na serikali ingeangalia kwa makini ile mradi huko Kulalu Galana kule Tanarifa, wangeweza kuweka kama hii tena iwe kubwa tena zaidi, wenyeji wapate chakula, Kenya isonge mbele, tuache mambo ya dependency na relief kila wakati. Naam. Kama ulivyosikia Mwanahamisi wanasema kwamba maji yapo, pia mashamba iko katika eneo hili. Tatizo lao ni kwamba wanaitaka serikali ya kitaifa pia kushirikiana na serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi kuhakikisha kwamba inawafadhili wakulima wengi ambao walikuwa wafugaji na sasa wana hamu kubwa ya kutekeleza kilimo, katika mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kwamba wao wasiendelee kutegemea kungojea tu chakula cha msaada katika eneo hili, ili hali wana maji, ili hali pia wana uwezo wa kutekeleza kilimo. Ni wakazi pia ambao wanamngojea gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo kufika hapa ili kuzindua rasmi shughuli za kusafirisha mahindi haya kuelekeza katika maeneo tofauti katika kaunti hii. Kutoka kwangu hapa mjini Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai.